Okiondo. Wairi. Ajauro. Eh, timai tigo sa as saidi ya mbuire te osembukiete. Lakini jendo che mbuire te. Ame bo wairi re. Watia mangana arbu. Tika na mangana yo muntu. Wairi bo ki. Ama kongire. Mwan, boro ka kinda ko mamukuzi, mamukuzi. Ko koma nga tindi biyoko le. Tinda korra kurmambi. Boro na korol re boro bokaso. Na akuri iri kurmambi go. Na akuri kurmambi. Tabo muntu na wanda ki okiondo boro ngane town ya, e town center. Hmm. Igonta ke na boki ke mambi. Not an argument, not a party. Not reporting of Wakir and Moyonde. The Gomon get them committing a king in Taraguir. Okay, not down. Go back in the register, you want to remove them. Whatever you got, you quack, you quack, man, be quania band, then I came. Now, Boki, you know, when I came over, get up. Now, Coral, why did it? You said Waki. You don't have a day, Badon Moyonde. But you want to know. You won't quarrel again again to quarrel again. You expect again quadring again, Mbuyori. You go expecting nothing in the condom money again. You must done what in Wajinga. Mount the Taiwan was I go. What to see Wajinga? What to see Wajinga? Nekikaki wa kiyokiyo rocha kakoni embera. Embera ya tato minu. Ya baibori bago. Nende mwaz okoni li umano mwese kominto. Oh, but talk about Rama, Gaki, Dubai, Berenda, Rekatari, Muchango, Sara, Koraga, Katari, Gari, or Yanu Tikakuna Komodier, Yanu Koma, no matter what, only Timaraka and Maragatato, who want to take Kisa Somogan. Eh? Akamana can go to Ochkurier. Okion, Guaco, Guaca, Babek, Nero, Guaca, Moboracorio, Guatemetacon, Rivasina, Bocagan, Bocabekis, Mona, Guachiro, Abana, Bake, Abana, Tetoko, which are Kobokima, eh? Toko soka. Toko bo monta mane na aye. Njo ko biye biro no morogi. Toko te monta ke na mo wash message ngaije. Baranzi. Botobeli. Baranzi ngaije. Ebe sa nero bwata. Botobeli. Bose ama kembi na ara ki ni bwata na ki. Aba don baro kembe town ni gadi. Aba don baro. Jo se jin jera di, eh? Na ki na jere o te na ki irani che message. Ese ngen jo dali biyo ko kor. Obo le mo bo ntiko ni go bo le mo bu. Mbo bwate bina. Tiko mwano yu andari yubole maa ngao. Asa uchukuwaka, chacha kubo kimabuwa yana na mokai. Talibu ya wakora Okiondo. Talibu ya wakora. Masaibu ya takufuata. Tisi nangu kubwadi jire. Bochabeli. Eh, kwa nangiri katano, utawa kukwana liyoka. Virus kese mwaya. Ah, karante virus. I'm asking. Oh, mwano mwese komi, ndo nerebono ige mechando ya nere ya ne. Toko yana liyo swali. Antivirus kese mwaya. Ingo mkiko kwa karante virus, ingo kwa masacha. Antwera se ato kaza abe moyo taba moyo njero ngi mabwana menye tabo chebe. Oh. Iko mona antwera se ko sinyire. Eh. Bona basacha baba ndo kunye kuvwata. Ah basacha nje akiti ndiko kuvwata nje bwata musacha. Nje ngi ndongo kote ineke chibe se chuga kyo ko koni omumuru oli moiraneli aenda kuri buli manga. Ko koni na kyo muri mo na moro kiti pake namba genuine akakore sacha karanga ki ri tandro ryo Okiondo. Nana wotumu chumu koraga alinde ko bite bite bintu bwo kare bintu byino. Eh kero okay. Abantu mbere nga kwa rokiri pende taito DJ go so kwa rokiri kwa ire ba ko research banyo ringa. Ona ri abantu 40. Why are you involved? I'm involved because you message chinki wo ko ri mwana musiko minto. Mwana musiko mino? Yes. Obo iri bose mbabo mino bose nga kya gata ka nyombo sengo tsobo. Oche ko muruko mwana musiko mino. Ah, kwana ki do kwana ege ndeke nena ki ren chibesa. Chibesa kwa ngeta. Chiria kwa 800,000. 800,000. Kwa sababu akabali mwaka 200,000. Akanga chibesa bose. Akanga kana chibesa chubole mo. Unajua kuna tofauti ya kupewa na kulipwa. Aye. Ndi bora gaki. Njenta nyare se yo kwa boko. Dingo nyare se ngenjo chingundi timenye ti ndakorome. Koroma koroma bongo koroma. Ende tinta itu koroma se ngenjo. Koroma monto mbobe. Ora nyoro borwa ile. Kwa mani ya Bwana mimi ni mtu nimeokoka. Mimi ni mtu na mtumikia Yesu. Ngoja umeongea juu ya wokovu. Mimi ni mtu saizi nini na niko na maono. Oh. Waachana na mimi vitimu. Maono yako. Hii ni maisha yangu ya kitambo. Ndio ya macheki yake. Sijui nini nafaa kuangalia hapo yake. Uje nini unafaa kuangalia? Yaani wewe ore faji ni remorito. Hmm? Instructions indicate that we are here. Negative. Ever positive. I think you're a chicken. Ever.
the water baby sawa. Karifu, the water baby sawa. Ari! Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Kora atiga. Hende ne yangu. Ne yangu. Osoro. Mini ngeme yake yonse ya matuka ya usikuwa beri na mose. Kwa ni mwanya kuhu. Nani na mose? Atujakuwa tukifanya sana. Ngakioreshwa ngane yo soro ngati amjakuwa mukifanya sana. Kitambo. Na mose na rimu mtu mwa beri na ere mono. Kitambo. In a serious relationship. Kitambo. Kitambo. Karibu miezi mbili. Yiko wane mwore brother and sister relationship mwore kukuna na nonya. Tunangoja wedding. Wedding. Yeah, I didn't want to watch it. Was a little young and I got here. Oh no, and they know the show and you saw it. Let's go your birthday. Okarakero, a servant once people are in your birthday guy. Osor and Nero, me one on it, Nero Okuni, huh? Okamonji, my one, or to wake. Nilikuwa melewa. Ulikuwa melewa. Oh, agachiwa kwe bati te gifti. Mwagona matokea mwagono. Hmm? Habu mura bari bari nge bichepse bichepse bichere bichere. Aba yaba yaba yaba. Baya sogeta wii. Okarano soro kuni. Kayi mwachete wano. Kayi mwachete kwe bati te gifti baba. Actually, ilikuwa choo. 30 seconds. Kwa choo? 30 seconds si? Aki. Aki naona ili orine ngo kekari. 30 seconds si? No more, now go prepare the end emotionally, physically, study the day. Ah, I have one on a night when you think that was anybody cabbage. Only say D. Siku say D. I just have one eye and I can watch it to a chew. One on a king got a ever signed by nature quite at wind. Ah, Jay, I want to go and get it. Just I no more on the focus. I think Konyaba and Tony Chitakana, but in the you are orphanage. Corribin to Nyasaga, what a watang in your. Mata tana niko ngina ninga kwa kwa ebi be. Ngina ninga kuma na naba suwa atinche. Maneno yako. Mutu nimeokoka. Mutu na mtumikia buwana. Mutu nimeenda hadi jehanamu. Nikarudi. Nimeleta ushuhuda. Pastor. Ocheko kombe kebi inanche. Kombe kebi. Nibi yongo lembo. Jomo onto nasaide kanisa. Na atole kire ngutuma inga. Ocheko ngira na ngani. Ongirani misiri. Mimi unirudishe misiri. Mwono no kwa nebunu ura kwa. Ongirani misiri. Pepo shindwa katika jina la Yesu. Haziziriswa. Achi. Unche wakorego. Unche wakorego. Maneno yako na vitendo sako hasiambatani. Maneno hivi mzuri. Vitendo wasi. Sikachi ngurutia kire. Kafiri. Kafiri. Chivu na katakata na kata. Hey, in Jesus name. Amen. Kwa hira nchibesi ya banchu mwanonde. Hira nchibesi mwanonde. Mangana ibana tokora mangana yu wabu. Oendrene mangana yokotorika. Yekanisa. And as injili. But for now, you are doing wrong. No, kanisa, nonye kanisa, omurandi yoko barandi. Koba tebyele mwari rabana, chiwe, sabana bake. Sabera nyasaye. Lakini tena kuburi yokiondo. Ayroche mbiyo wakora. Sabera nyasaye, narura se, inseri yankoro. Onye ndiri kwangi, kiele yoro. Kwa mnura, kwa mnura, chaye. Onye tumela na yoro, ngokiyo mbete vite iga, ungeona moto. Sae nje tini kuruwana. Mimi vita yangu napiganiwa na Yesu. Mimi vita za piganu. Mimi napigania wanyonge, napigania wanyonge. Yaani mwana kama yetika no munga inete. Amanye. Mwanabone kana somoga mingo. Kwere uchibesa. Usitoka nda ngenda somoga mbi. Brandeka. Kaki tika kombu ni kaki je no muntu focused ntaita kokore bintu. Tika kombu ni bina. Chaga ari singe. Kama umeumwa. Kama kwaroni akiyobole maro tembuli buya. Siwende koti, siwende koti. I am going. Nakiko tena kingo chakiraga. Nguza kire serikali yeyaga. Omugambi, yiga step, mpaka kotini. Enda kotini. Kwa nyo ya samoni, tika anda angeliku, akire roya ya nenche, tupika iliku kwa na nenche. Kama uko na kesi, uenda kotini. Oh. Roya ya nena angeliku. Oh. Mkiu kwenye kwa, mkiu kwenye. Kwa nara nebosi. Ah, uwa, osoro. Kageandecho, okay, kupati the gift. 30 seconds. Non 30 seconds, nchiyo kachare uotan off. Eh? 30 seconds, enda. Pah. Jemu mmekuwa na yeye karibu 1 year now. No sign of pregnancy, no sign of anything. Usoro yu kwa mukundi, kwa mwanchiri, umuwano yu. Heba unababa nga kikuwa umuiri. Umuwana nga yu kuhira. Ngo kipu wali wase, tuende mwabona ni mwino gari, hako adanchiri ndi. Nendo nyurai no umuwano buwe umurisia. Nocho sekereru. Ayoke tenda 1+1. Hako sekereru. Waruru unesuguri ya maoko.
Like kwa mwiri. Okay, pende. Okay, pende. Ore shwa? Papa sinto uta usandi. Chia wiki ya yemo. Nea wede yoro chabunia mburi ya gotu. Amu wana nko merara ama ino kuchia. Enyanja nko muromere. Papa siya gotu mia wose nonsita. Rituko. No, nga yo chakurusichiri wechivere kena rituko kena rituko. Wose kere wiki kwa ura pampas. Tuwana sabanga Mungu analeta mtoto na sani yake. Mungu analeta mtoto na sani yake. Lakini pampas je. Pampas inko retari. Na inde sabete sana umuano yu abu umumura. Wose na abu umuiseke. Abu weka noso. Aineki ni yo kiori. Lakini wano kachiku usoro. Nje nsabete abu weka noso. Naona abu alimu wako mwange skuru. Kwa rekoro romo ntoka haki. No yo ure beautiful haki. Usoro haki. Ah, wana eto kana hiyo. Nje nda kwa sekere nje rongo kwa sekere rande. Nde nje nkura hake niya marabuwa ni kabisa na mapera una kwa tabiri nga. Ngo kipuore. Nje nkura hake. Ndoro mwano inga kubwekana. Nde nsabete sana abe. Abo mumura. Tu wale chitabichi usoro. Na abo mwiseke. Atu wale chitabichi usoro na inda kubwekana usoro inga pa. Tuswa ni rafiki. Emi ni rafiki na kuambi ukweli. Siwezi kubamba. Mina kuambia ukweli, ujani bamba, na kivono kuchikurana no muntu ngosuru. Muntu kubori ya bibidaidi ya unere ringa ngosuru. Ayino iwete no reproud. No note nasa mutu wava, ntote ya binga bibidaidi ya unosuru. Note ya bia bantu. No na ete vera mani, note ya bia bantu. Nalinyembea na nipenda. Ya nakupenda. Nakupenda yero kore kwele ndome tue usia marinda. Tari nga aguwa nchete ya ukweli. Uwongo. Kwa kwa nilera sisi. Ujani mpige. Mwakira yeni. Do ke na vira ntiga aki. Tocho tuane dara che? Tomo goro robo soksi nevo vestie? No bate che vestie ndo kachela neti. Kio kondigere yore nda matonto baba. Kira nende ki pensi eki kia utore nki ya kueresa. Ana kufenda. Quando era você somar? Fora sair com o três passos. Tango tevi, obje kineki ao amangana ao kiri entegoro mugondo yu wechi mira muga bina manyete. Mama ente kina kwa ngoro ku defamation. Defamation ni rudi. Defamation. Aba oyo korso bora muga kwe. Oyo kamera ni jali. Ah gete reporti gari. Oyo kato tono yangu ano yo boku miyoti kani kaso muga. You think that you are okay, kwa nika nisani fita sako sa pigono mimi na piganya wanyonga fita. Wata nikuulize, yeah? Atako mbori. Ese kuruwe tongu. Emiakere nga yalire. Mbori kinde koti. Hii dunia imekuwa kwa miaka 2000. Noega wa sote nene mbeira. Otika wanteka nga wanetiti mbeira. Tika mpara. Papa yako monga iba wabati ndiketu. Igari ya sivaringi mgondo buwede ni igari. Tina lengo. Watu hii ni makaburi yote. Hii ni makaburi. Otika wanteka nga wanetiti mbeira. Laki okay mbuya kwa ni mbere lakini nkyo kwa ndiro mwana oli akwa chibesa 800,000 akwa 500,000 pitting osoera tikotoka sai nanda isifanye kazi ndio toka kwa ngasi na pesa yane mimi pesa ndio nifanyia kazi mimi sifanye kazi pesa za watu nenda makembe kwa mnyokigali pesa sio kitu kio rakore tikaenda si tikaenda somo gambi tikao sombomo sombo tikaenda kumsombo watu msombo nya sana atako ngaragali yae okiondo tikaenda agenda ya somo gambi Kanu montoko tole kabantu yani Tisa na makembi Setani Momo Nye iko majaribu mingi katika dini How ring? Na menitumia message Nikire ndari bribe wangu yatari kubate simu nende much easier Kabda ilikuwa bafu. Amesema nende ni muone. Ai, kani, uwenda wapi? Ni muone. Kufanya nini? Koko miuri. Heso number one, hapa sacha sikuizi babira ave sana. Kupato kenya kenyu. Obewe kwe guni, use sanduku. Otu kutuwa mumu situ olio makensi. Kwa kikuruku, shakaora, use shamaora. Shakaora. Oiru arro. Nga ito kure. Inki nkwere saba anto, kwa sabuna na ende nae kuwa ndangeli buo kwa ya. Rasti sini, ninche nae. Inki nkwa tabia banto. Nje yaya. Na kani. Usora hawezi. Hawezi ulifikiri ulichua atakupatia babies. Kwa meta na kwa mwana. Riori. Oku marangeli tonda sawa ngina. Baribuye chingene siko gari. Nari atawa kwa rekende kebe. Kere kakore atakuchua tumuaka magena. Mwete ni mbuate sabatorochi. Kumuaka rige na riori sopa kakumi. Tawa kwa chiesera. Use. Ananipenda. Anakupenda. Kena naenda wanako menta chisaringa anakupenda. Alikupenda kwacho
30 seconds, now we have babies. Kenda, enjiri, mkana kumbeke rende wifi. Akote na anyore the 7th. Na inchi anyoro musungu. Achichichi mokwe yana. Nsime kuchinchara. Mbeke rwevi ntoviribi ya maiso iga vinge ipipepeto iga. Aji, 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 aji. Moko, moko nikira tauni. Mbeke rende pasi wadie wifi.